Naitwa Thomas, kutokana na kupita kwangu nimeweza kusikia watu wengi wakiwa kibishana kiasi gani ambacho YouTube wanakuwa wanalipa. Kwa hiyo nikaona ni vema kuweza kutengeneza video ambayo itaonyesha watu ni jinsi gani ambavyo YouTube wanaweza kulipa wasanii wakubwa. Watu wakiwa kibishana zaidi kwamba Damo analipwa shilingi ngapi, Alikiba analipwa shilingi ngapi, lakini nikaona sio vibaya kuweza kutengeneza video kuweza kuonyesha watu ni kiasi gani hawa wasanii wakubwa katika nchi yetu wanakuwa wanaweza kulipwa hicho kiasi. Kwa hiyo ukianza na Damo Platinum kama unavyoona ana upload, yani ana videos alizoziweka kwenye YouTube channel yake 704 akiwa na subscribers 5.44 million 5, na pia akiwa na video viewers, yani watu waliweza kuona video zake toka ameanzisha YouTube channel mpaka leo ameweza kuona na watu bilioni moja, zaidi ya watu bilioni moja wameweza kuona nchi yake ni Tanzania na channel yake tap ni music. Na pia hii channel yake kaitengeneza 2011. Lakini tukija kwa Alikiba, pia Alikiba ana videos 145 akiwa na subscribers 1.03 million, ina maana milioni moja. Na pia akiwa na video viewers, ina maana watu waliweza kuona video zake wakiwa ni watu zaidi ya milioni 152 nchi yake Tanzania, na channel yake katengeneza 2000 na ametengeneza 2014. Na pia ukija kwa Harmonize ana videos 815 akiwa na subscribers 2.6 million, na video viewers akiwa na 604 million, yeah, na channel yake katengeneza 2015. Sasa tukianza na Diamond Platinum kama unavyoona, Diamond Platinum malipo yake kwa mwezi anakuwa anapokea dola 8000, yani 8.2k hadi dola 130k, ambazo hizi ni kama 1000, si ndio? Kwa ili kupata pesa ambayo anapokea Diamond Platinum inabidi uchukue 8000 ujumlishe na hii 100,000 na 30,000. Kwa ukichukua 8000 ukijumlisha na hii 100,000 na 30,000 ugawie 2, utapata dola ambazo Diamond Platinum anapokea kwa mwezi. Kwa hiyo ukichukua hii 8 ukajumlisha na 130k, kwa haraka haraka utapata hesabu ya 69,000. Kwa hiyo $69 ndio Diamond anapokea kwa mwezi. Kwa hiyo kibongo bongo ukijaribu kuziweka kibongo bongo utazidisha mara dola ambao ni 2300. Kwa hiyo utakuta Diamond Platinum kwa mwezi anapokea zaidi ya milioni 158 kwenye channel yake. Kwa hiyo hiki ni kiasi kikubwa zaidi. Na pia ukija kwa Alikiba, utaona pia anapokea monthly estimation earning, utakuta anapokea 2000. Kwa hiyo 2000k ukijumlisha na 45,000 afu kagawia 2, na maana utakuja kupata mahesabu ya 23,900. Kwa 23,900 ukizidisha mara 2300 ambayo ni dola ya kwetu kibongobongo, utakuta anapokea milioni 54 katika channel yake. Milioni 54, zaidi ya milioni 54 kwa mwezi anapokea. Lakini ukija kwa Harmonize pia utakuta anapokea 3k mpaka 48k. Kwa hiyo ukichukua 3k jumlisha 48k ukagawia 2, utakuta mahesabu yake ni 25,500, ambao ukileta kibongo bongo hii ni sawa sawa na zaidi ya milioni 58 anapokea. Kwa utakuta Diamond Platinum kwa mwezi anapokea kiasi cha milioni 158, Alikiba anapokea milioni 54, na pia Harmonize anapokea milioni 58 kila mwezi. Sasa ukiangalia channel ya Diamond, mara mwisho kuweza kupost video, mara mwisho kuweza kupata viewers, tukizungumzia jana, yani leo ni tarehe 4 mwezi wa 8, lakini tukizungumzia jana ambayo ni tarehe 3 mwezi wa 8, Diamond Platinum ameweza kupost ameweza kuwa na video viewers ambao ni wengi zaidi. Na ukiangalia kwenye kipindi cha jana tu ameweza kupokea kiasi cha shilingi 304 hadi 4900 k.
$4,900. Sasa ukichukua iki kiasi cha 304 ukijumlisha na 4,900, hapa inabidi tugawie 1.5 ili kusudi kuweza kupata pesa aliweza kutengeneza kwa siku ya jana tu, ambayo ni tarehe 3 mwezi wa 8 2021. Kwa hiyo ukijumlisha hapa hizi mbili alafu kagawia 1.5, utakuta Diamond Platinum ameweza kutengeneza kiasi cha dola 2,055, ambao kileta kibongo bongo ni kama inakuja milioni 4 hivi, zaidi ya milioni 4, zaidi ya milioni 4 kibongo bongo. Na pia ukija kwa likiba kwa siku ya jana tu, kutokana na viewers waliopata, tukilinganisha pesa aliyoweza kuitengeneza kwa mahesabu yale yale, utakuta kapata milioni 7 ukilinganisha na Diamond. Na pia ukija kwa Harmonize kwa mahesabu yale yale kwa siku ya jana, ambayo ni tarehe 3, ameweza kupata milioni 1 kwa siku ya jana tu. Kwa hiyo hii ndio difference kubwa ambayo hapa inatokea. Kwa hiyo ukija kwa YouTube channel ya Diamond, video ambayo ina trend kwa sasa hivi ni video ya Abeke. Video ya Abeke ndio ambayo ina trend kwa sasa hivi. Na ukija kwa Alikiba, video ambayo ina trend kwa sasa hivi ni Jewels. Na ukija kwa Harmonize, video ambayo ina trend sasa hivi ni aliyoimba na DJ Obza. Sasa ukiangalia trending au ukiangalia ukuaji wa viewers, utaona Diamond Platinum hapa inaonyesha hii rangi ya kijani ambayo inaonyesha is up, ina maana imeongezeka kwa 4.1%. Lakini ukija kwa Alikiba hii imeshuka kwa 6.2%, lakini ukija kwa Harmonize imeshuka kwa 22.3%. Kwa hiyo hii it doesn't matter. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba ukiangalia video ya Diamond Platinum hii ameweka majuzi, ukilinganisha na nyimbo ya Jealous ya Alikiba. Kwa hiyo hii kaiweka juzi, ina maana viewers wanakuwa ongezeka kwa kasi zaidi, ina maana rate ya kuongezeka kwa video viewers ni 4.1, au anaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa Alikiba, kutokana na hii video kaiweka kwa muda mrefu, ukilinganisha na Diamond Platinum wameweza kupanda zaidi, na pia sasa hivi wanashuka. Lakini ukija kwa Harmonize pia kashuka kwa asilimia kubwa, kwa maana kuwa video yake ya DJ Boza hauwezi kulinganisha na Jealous. Jealous imeanza kutoka kabla ya hii DJ Boza imeanza kutoka kabla ya Jealous ya Alikiba. Kwa hiyo hii ndio trending ambayo inakuwa inaonyeshwa kwenye malipo. Kwa hiyo hapo kiangalia kwa haraka haraka, Diamond Platinum anatengeneza kiasi kikubwa sana cha fedha ukilinganisha na Alikiba na Harmonize. Pia ukija kwa kibongo bongo hapa, Diamond Platinum ukiangalia hapa, Diamond Platinum katika nchi yetu ni mtu wa kwanza YouTube channel, ni mtu wa kwanza akishika nafasi ya kwanza. Na ukija kwa Alikiba, huyu kashika nafasi ya 13, ina maana kuna watu 12 hapa katikati ambao tutazungumzia katika video zinazofuata. Alikiba ila yeye kashika nafasi ya 13 kwa YouTube kwa nchi yetu ya Tanzania. Na pia ukija kwa Harmonize, yeye ni mtu wa 5, ina maana kuna watu tena watatu hapa katikati, wanne hivi, kutoka Diamond tunakuja kumpata Harmonize. Sasa hao watu ni watu gani? Watu wapo wengi zaidi ukiangalia katika mlolongo. Utakuta kuna watu wengi, kuna Diamond, kuna Mila Dayo, kuna Raven, kuna Mboso, kuna Global TV, kuna Wasafi. Kuyo hawa ni zaidi tu ya watu ambao wanakuwa wanaonekana hapo kama unavyoona. Kuyo hii ndio trend ambao maswali mengi watu walikuwa wakijiuliza kuhusiana na kiasi gani ambacho Diamond anapokea, kiasi gani ambacho Alikiba anapokea. Nadhani hapa nitakuwa ni mwajibu wengi. Kwa ukiangalia hapa subscribers pia wa Diamond Platinum wanaongezeka. Ukiangalia tarehe 22 mwezi wa 7 walikuwa watu 5.37 million, lakini mpaka leo kutoka tarehe 22 mwezi wa 7 mpaka leo tarehe 4 mwezi wa 8 wameongezeka kutoka 5.37 mpaka 5.44. Kwa hiyo hii ni kasi kubwa ambayo inakuwa inaongezeka. Ina maana kwa kila mwezi Diamond Platinum tuna expect subscribers ambao wanaongezeka ni watu subscribers ambao wanakuwa wanaongezeka katika channel ya Diamond Platinum.
watu wanakuwa wanaongezeka, subscribers ambao wanakuwa wanaongezeka katika channel ya Diamond Platinum ni watu 140,000 kila mwezi wanakuwa wanaongezeka. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni 7.7% wanakuwa wanaongezeka kila mwezi katika channel yake. Na ukija kwa Alikiba, watu ambao wanakuwa wanaongezeka ni watu 83,000 ukilinganisha na Diamond, au watu wameweza kushuka kwa 47%. Na pia ukija kwenye channel ya Harmonize, wanakuwa wanaongezeka kwa watu 50,000 kila mwezi. Umeona, kwa hiyo hii ni trending ambayo Harmonize, Alikiba na Diamond wanakuwa wanayo katika game la muziki la Tanzania. Asanteni sana.